Moja kati ya maajabu ambayo dunia ya leo haijaweza kukumbatia ni kuamini kuhusu kuwapo kwa kiumbe aitwaye nguva. Huyu ni kiumbe ambaye ni nusu mtu, nusu samaki. Inasadikika kwamba nguva, nusu mtu, nusu samaki, anaishi baharini. Ni kiumbe wa ajabu ambaye wanamwabudu kama Mungu. Na wanaomwabudu nguva wanasifika kwa utajiri kweli kweli. Wengi ambao wameshawahi kusikia kuhusu kuwapo kwa samaki mtu wangali wanafikiria kwamba hizi ni hadithi za bunuasi tu. Kwa mujibu waliowaona nguva, wanasemekana kuwa warembo kweli kweli, pua ya kuvutia, usisahau kiuno cha mvilingo na nywele za kupapasa kifua cha mwanaume. Aidha, wapo nguva wa kiume ambao wana miili iliyoumbika kweli kweli. Uradhani ni vijana wa kisasa wanaokesha kwenye mazoezi wakitafuta kujenga miili yao, yani six pack. Lakini je, ni kweli kwamba samaki watu wameshawahi kuonekana duniani na hata kutangamana na watu? Nguva wa kwanza kuzungumza duniani alikuwa akiitwa Agatis nchini Syria, ambapo watu walikuwa wakimuita mungu wa bahari. Agatis aliishi katika bahari ya Mediterranean. Miaka 4000 iliyopita, na alikuwa binadamu ambaye baadaye alibadilika kuwa nguva. Agatias, ambaye alikuwa nguva mwanamke, hatimaye alianza mahusiano ya kimapenzi na kupata mtoto aliyeitwa Semiramis. Semiramis ndiyo yule malkia aliyekuwa wa bustani maarufu ya duniani iliyoitwa Babylon. Thibitisho tosha kwa nguva alishawahi kuishi duniani. Natamanishwa na hili jambo ambalo nimeanza kulisikia tangu nikiwa mdogo sana. Nimeogelea baharini, nimewahi kuvua samaki kama mkunga, ngisi, pweza na kadhalika. Lakini sijawahi kumuona wala kumshuhudia huyo nguva ambaye ni nusu mtu, nusu samaki. Hapa ningependa kusikia kutoka kwenu. Nguva huyu anayeongelewa hapa kuwa alikuwa nusu mtu, nusu samaki, je, ndiye nguva huyu ambaye yupo duniani na bado anaishi na kuonekana maeneo mbalimbali ya bahari? Labda tumzungumzie nguva huyu, nguva ambaye tunamjua, nguva ambaye mpaka sasa yupo na anaonekana. Je, labda walimfananisha kutokana na muonekano wake? Nyama aina ya nguva ambaye watu wamekuwa wakimwelezea kwa namna tofauti tofauti, endapo mazingira ya bahari yataendelea kuchafuka, kuna uwezekano kiumbe hicho kutoweka kabisa. Hii habari ya kiumbe kinachoitwa nguva ni kweli yupo, ila ni samaki tu, na sio kweli kuwa ni nusu mtu, nusu samaki. Picha zote za kiumbe hicho unazoziona ni za kutengeneza tu. Labda tuangalie. Nguva ana rangi ya kijivu na umbo la mwili wake ni nyofu, uso wa umbo la nguruwe. Awapo katika maji, hutoa kichwa chake juu ya maji kuvuta hewa kwa kutumia mashimo mawili ya pua yaliyopo upande wa juu ya kichwa chake. Nguva ni mnyama anayezaa na kunyonyesha kama walivyo wanyama wengine. Husimama na kukumbatia mtoto wake, hali inaweza kumfanya mtu aliyemuona kudhani kuwa ni mtu. Mnyama huyo huzaa kila baada ya miaka 3 au 7 na huzaa mtoto mmoja pekee.